Mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Canaan Mission Center iliyopo Tarime mjini Agrey Masaho amekumbusha waumini wa kanisa hilo kutambua kuwa mwaka huu 2026 ni mwaka wa kusimama imara katika kumtumikia Mungu, kudumisha amani, umoja na mshikamano. Mchungaji Masaho ambaye pia amewahi kuwa askofu wa jimbo la Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam amesema hayo mara baada ya ibada ya mwaka mpya iliyofanyika kanisani hapo, ambapo amewasihi wa Tanzania kuendelea kudumu katika kumtumikia Mungu, amani na mshikamano. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku yetu ya kwanza kabisa mwaka 2026, Januari 1, 2026. Ya jina langu naitwa Mchungaji Agrey Masaho ambaye ni mchungaji kiongozi kanisa hili Canaan Mission Center hapa Tarime mjini, mtaa Starehe. Ni kweli kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na Krismasi tarehe 25 ambayo ni siku nzuri kwa watu wa Mungu. Shukuru kwamba tumekuwa pia na maombi ya kumaliza mwaka 2025 kuingia 2026. Shukuru pia leo tumekuwa na ibada nzuri ambapo tulikuwa na wageni, tembelea mgeni mmoja ambaye ni mbunge wa Geita mjini ambaye ni Mheshimiwa Chacha Mwita Wambura pamoja na familia yake, wamekuwa baraka kwetu. Nashukuru kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa, na kweli tumemwona Mungu. Nimekuwa na ujumbe mzuri kwa ajili ya kanisa la Mungu, kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura 10 mstari 38 mpaka 42, katika ziara ambayo Yesu alitembelea Martha na Mariamu. Na tunaona kwamba hawa watu wa Mungu wawili baada ya kutembelea na Yesu, kila mmoja alikuwa na jambo lake la kufanya. Martha alikuwa na kazi ya kutumika ili kusudi Yesu aweze kula vizuri, lakini Mariamu yeye alikaa miguuni pa Yesu kujifunza habari za Yesu na habari za ufalme wa Mungu. Na tunaona kwamba Martha alianza kulalamika kwa Yesu kwamba kwa nini Mariamu amemwacha peke yake anabaki kutumika kutapika, lakini kwamba Yesu jibu lake mwambia kwamba Mariamu amechagua fungu lilo jema. Lakini pia tumekumbushana kwa habari kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 mstari ya 15 na kuendelea. Pale Joshua alipokuwa anaongoza Wanaisraeli, aliona wako katika hali ambayo ya mwenendo sio mzuri, maana ile kazi watukia kuifanya. Lakini sasa tunamwona Joshua anasema kwamba watu wale wanatakiwa kumtumikia Mungu au watumikie miungu ya Waamori. Lakini Joshua anasema kwamba yeye na nyumba yake wameamua au wamechagua kutumikia Yesu. Kwa ujumbe wangu leo ulikuwa nalenga kwamba chagua kuwa fungu jema 2026. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba watu wamesikia ujumbe huu, wameelewa. Kwa mimi naamini kwamba 2026 watu wa Mungu ambao tunao hapa Canaan Mission Center, hakika naamini kwamba watakwenda kumtumikia Mungu vizuri 2026. Lakini pia 2026 tuna malengo mbalimbali hapa kanisani kwetu. Tunataka kuboresha jengo letu la ibada, pia tunataka kumalizia ofisi ya mchungaji, takia pia kujenga madarasa ya watoto ya Sunday School, pia kuboresha vyombo vyetu vya ibada ambavyo thamani yake ni karibu shilingi milioni 60. Na tumekubaliana na washirika wote kwamba kila mmoja 2026 waweze kujitoa boreshe jengo la ibada, boreshe vyombo, pia tuboreshe ofisi ya mchungaji na kujenga madarasa ya watoto, maana watoto hawana mahali pa kuabudia. Mimi naamini kwamba kulingana na kauli yetu ya TAG inasema pamoja na Bwana kwa umoja tutatenda makuu. Kwa hiyo ni kwamba 2026 hakika tutatenda mambo makuu. Hivi niwaomba wenyeji wetu wa Tarime, wageni kutoka sambari mbali, karibuni kwetu Canaan Mission Center. Kanisa leo tuliko mtaa wa Starehe. Napotokea Tarime mjini unaelekea ile barabara katikati, unaelekea barabara kwenda Sirali. Tuko hapo, hatuko mbali sana na mji, kama mita 300 kutoka mjini kati. Iwe tunawalika ndugu zetu wa kabila mbalimbali, lugha mbalimbali, vijana kama binti, karibuni tuabudu. Ibada zetu ziko vizuri tu. Jumapili ibada yetu inaanza saa 1:30 kwa maombi, saa 2 tunaanza shule ya Jumapili, baadaye tunaendelea na ibada mpaka saa 5:30 saa 6 tumemaliza.
Lakini pia tunazo ibada za Jumatano saa 10 mpaka saa 12. Lakini pia Ijumaa ni siku ya maombi ambayo pia tunafanya ibada na maombezi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hivyo ninawaalika watu wote Tarime mjini, watu wa kabila zote, lugha zote, watu wa aina mbalimbali, karibuni Canaan Mission Center katika jina la Yesu. Amina. Ushauri wangu, na fikiri nilipokuja niliwaambia tushirikiane. Maana mahali ambapo pana umoja kuna matendo makuu. Kwa mimi nawaambia kwamba mwaka 2026 ni mwaka wetu kutenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo niombe kwamba tushirikiane, jueni kwenye ibada, jueni kwenye maombi. Tunapofanya hivyo Mungu anakwenda pia kutubariki. Maana tunakwenda kuwa baraka watu wengine. Kwa Tanzania wote tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania. Maana kwa maombi tutakayoomba hakika Mungu atakwenda kubariki nchi yetu ya Tanzania. Hata kama kuna shida yuko mbele yetu, bado kanisa, watu wa Mungu tunatakiwa tuombe kwa taifa letu la Tanzania. Ombee rais wa nchi hii, ombee bunge pamoja na mahakama ili kuweza kutenda haki, maana pia katika maombi yetu hakika nchi yetu kwenda kuwa salama. Mimi kama kiongozi na mchungaji naomba niwatakie heri na baraka mwaka 2026 wa Tanzania wote, familia yangu, ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu, wachungaji wenzangu na viongozi wetu wa TAG, Askofu Mkuu Barnabas mtoka mbali, makamu askofu mkuu Magzi Mhiche, pamoja na katibu mkuu Joseph Marwa, pamoja na pia hata mwazini mkuu Nimrod Swai. Niwatakie pia maaskofu wote wa majimbo, Mungu aendelee kuwabariki na kukatia nguvu katika kazi iliyo mbele yetu katika jina la Yesu. Amina.